idadi ya wachezaji wa ngapi, sababu sisi kazi yetu ni kusajili tu, yani tunawapa kazi ya kutuhesabia tumefikisha wangapi, na msipotukumbusha tunaweza kusajili watu wengi zaidi, kwa sababu fedha sio shida yetu Simba Sports Club. Tajiri Mohamed Dewji anamwaga fedha vibaya mno, anasajili kila mchezaji mzuri mwenye kiwango cha hali ya juu. Tumemaliza kumsajili na kumtambulisha Karabu, bonge moja ya mchezaji wa maana kweli kweli, ambaye huyu ni mlinzi wa katikati kwa maana ya center back, na huyu anakwenda kuungana na kina Shema Lon Fondo na kina Hussein Kazi na kina Abdurrazak Hamza, anakwenda kuimarisha na kusimamisha ukuta wa ngome kongwe na ukuta wa Yeriko. Ni wazi kwamba bado mna njaa ya kusajili, maana ukijaribu kuangalia ni kama sura mpya zimeendelea kujaa. Sio tu sura mpya, ni sura mpya za kazi, ni wachezaji wa kiwango cha hali ya juu, ni sura mpya bora kweli kweli. Aina ya wachezaji ambao tumewasajili safari hii hujawahi kuwaona Yusuf Mkule kwa macho yako tangu umezaliwa. Mfano hii center back ambayo tumeitambulisha hii leo, Karabu Shamoh kutoka Ivory Coast, ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Ni center back mwenye uwezo mkubwa vibaya mno, ana uwezo wa kukaba na ana uwezo wa kushambulia, ana uwezo wa kuzuia. Mchezaji anakwenda juu, anasafiri chini, anazuia. Ni mchezaji wa kiwango cha hatari sana. Sasa just imagine anakuja pale Karabu Shamoh anakwenda kuungana na ukuta wa Yeriko, Shema Lon Fondo, ni hatari kubwa inakwenda kukutana hapa. Kwa hiyo tunasajili sio tu sura mpya, lakini ni sura mpya bora za kazi kwa kweli. Na malengo yetu ni kutengeneza kwanza Simba mpya, kuondoa wale wachezaji ambao tayari walishazoea Simba, wanaishi kwa mazoea Simba, wameshazoea Simba kiasi kwamba hawana uchungu na Simba. Tunatoa wote, tunaleta watu ambao wana uchu na kiu ya kufanya vizuri. Bado mnaendelea, bila shaka tutarajie tena utambulisho wakati gani? Tunashusha mchezaji mwingine. Kwa hiyo ni bandika badua, ndio maana narudia kusema tena, tusaidieni kuhesabu, tusije tukasajili wachezaji wote bora wa Afrika nzima. Lawi, bado inaonekana kuna sintofahamu kwamba Coast wameendelea kumng'ang'ania. Hilo lalamiki Lawi tumeliweka kando, nasubiri mamlaka husika itoe tafsiri ya sheria, lakini huku maandalizi yanaendelea kama kawaida. Napozungumza nawe hivi sasa, tuna macenter back wanne, alafu sio macenter back wa kawaida, ni macenter back wa nguvu kweli kweli. Tunaye Shema Lon Fondo ambaye ndo anakuwa center back kiongozi, tunaye Karabu Shamah ambaye tunamsajili hii leo, tunaye Abdurrazak Hamza kutoka Super Sport Afrika Kusini, alafu tunaye Hussein Kazi. Yani tunao ma center back wanne. Kwa hiyo tunajidai, hatuna wasiwasi. Swala la Lamek Lawi litashughulikiwa, lakini huku maandalizi ya kuijenga Simba imara yanaendelea. Ibana, maandalizi ya kuijenga Simba imara yanaendelea. Kutaka kujua Simba walikuwa busy weekend hii. Ibana, wametambulisha watu saba. Kijumuisha na kocha. Saba. Wachezaji sita, kocha wa saba mmoja pamoja na benchi lake la ufundi. Kwa ilikuwa ni chuma baada ya chuma. Yaani hiyo ni Ijumaa mpaka leo, mpaka Jumapili tuseme. Maana leo ni safari. Siku tatu. Leo wenyewe tufanye atashusha. Fanya masiara kwenye ndege mule mule. Saa saba saba. Atambulishwa mtu. Anatambulishwa ndio, wamesema. Saa saba. Sumuona sasa. Wamesema kabla ya kuanza pre-season. Kabla ya kuanza safari. Watatambulisha. Safari sinaanza saa 11 jioni. Kwa chuma kingine kinatambulishwa. Yeah. Kocha mkuu wa Mnyama ambaye alimweka hadharani wakiwa wamefikia makubaliano ya kumwajiri raia huyu wa Afrika Kusini mwenye umri wa miaka 43. Kitaalamu ni kocha kijana. Ndio kocha mkuu akisaini ama kimwagi kawino mkataba wa miaka miwili. Kabla ya kujiunga na Mnyama, simu iliyopita bwana Fadlu alikuwa kocha msaidizi wa mabingwa wa soka nchini Morocco, Raja Casablanca. Unaona bwana? Fadlu ambaye enzi zake alikuwa akicheza katika nafasi ya ushambuliaji, amekwenda kuchukua nafasi ya Abdelhak Benchika. Sawa bwana? Ambaye aliondoka wakati msimu ukiwa unaendelea, akasema mimi bwana kwaherini. Imetosha. Kaona bora yeshe. Akaona bora yeshe. Baada ya finali ya kombe la muungano. Ndio alichukua taji lile.
alafu baadaye akasema asanteni. Kulikuwa kuna umuhimu hasa atangulie kocha na amepatikana, kilio kilikuwa kocha na ingekuwa mbaya zaidi kama wakati ule pengine angejiunga nao huko huko kwenye pre-season washafika. Uzuri amefikia hapa. Yeah, that's good. Yani ni vitu ambavyo sio tu kwa kocha peke yake, afikia hata kwa mchezaji. Mchezaji anahitaji quality, yani ule uwazi nani ambaye atakuwa kocha wetu. Ulikuwa ukizungumza hivi mtu anakuambia mbona Mgunda yupo? No. Kwa taarifa ambazo zilikuwepo ni kwamba Mgunda alikuwa amekaimu nafasi. Kwa hiyo alikuwa bado ile taarifa statement nyingine ya kumtoa kama kaimu kuwa permanent head coach ilikuwa bado haijafika. Kwa hiyo yani kama ilikuwa ijulikani nani atakayeenda na kikosi kwenye pre-season. Kwa uzuri ni kwamba Simba tayari wameshalifikia hilo. Tayari inajulikana. Nafikiri na faida nyingine, nafikiri kwa sasa hata kama kuna usajili mwingine utakuwa unaendelea, the way inavyoonekana ni kwamba Davis atakuwa anasafiri na kikosi, naweza nikasema zaidi ya 80%, yani squad yake ipo, yani tayari, yani kuna inayojulikana nani na nani wapo, nani na nani hawatokuepo tena. Kwa wachezaji waliosajiliwa na wachezaji ambao inaonekana wanabaki, kwa hata kama kutakuwa na wengine ambao wataondoka baadaye ama ambao wengine wataongezeka, lakini at least anaenda na squad ambayo si chini ya 80%, kwamba hii itakuwa squad yangu msimu ujao. Kwa yeye na benchi lake la ufundi sasa hivi ana nafasi kubwa sana ya kuanza kuplani na kuanza kutengeneza kikosi kwa ajili ya msimu ujao, kwa sababu mara nyingi watu huwa wanahisi wachezaji kama robots ama kama mawe tu, tayapanga tu hivi, lakini wakumbuke kabisa yani wale wachezaji kuna wengine ndio wamekutana mara ya kwanza, hawajuani vyovyote, na kocha pia inawezekana katika ni mishemishe zake zote ajawahi kufanya kazi hata na mchezaji mmoja pale. Inawezekana kabisa, kama wapo basi inawezekana wawili au watatu au wanne kabisa. Kwa hiyo yeye pia itabidi awafahamu wachezaji wafahamu yeye anachokihitaji, jinsi anavyofanya kazi, sifa za wachezaji, kuanza kutengeneza combinations uwanjani. Huyu mchezaji ukiacha sifa zake, karakta yake iko vipi? Anahitaji message ya namna gani? Anahitaji umwambie vipi? Coach said difficult job, lakini kwa makocha wameshazoea, kwa sababu hii sio kwamba ndo anaanza kazi yake ya kwanza. Maana yake anajua kabisa unapoanza kutengeneza timu kuanzia pre-season nini na nini kinachohitajika kufanyika. Kwa hiyo kwangu mimi naona hiyo ni positive move, kwa maana yeah, timu inasafiri kukiwa na benchi la ufundi. At the same time inaonekana kabisa zaidi ya 80% ya wachezaji watakaocheza msimu ujao tayari wapo. Kwa hiyo yani it's a win-win kwa Simba kwa sasa hivi. Basha sana. Kocha mkuu Fadlu Davis, Ray Afrika Kusini, akiwa amekuja na benchi lake la ufundi ama pamoja na wasaidizi wake ambao amekuwa akifanya nao kazi kwa takriban miaka 4. Sawa bwana. Wasaidizi wake ni kocha msaidizi Darian Wilken, huyu ni raia wa Afrika Kusini, kocha wa magolikipa Wayne Sandlands, raia wa Afrika Kusini pia, kocha wa viungo Riodo Abedian, raia wa Afrika Kusini, pamoja na mchambuzi wa mechi. Mchambuzi wa mechi na amefika Muiz Kaji, raia wa Afrika Kusini. Sawa. Hilo ndio benchi zima la bwana Fadlu ambao linakwea pipa leo kuelekea kule Misri. Tutakuja hapa na nafikiri